depende. Maswali gani hasa unaniuliza? Kwa nini unajua nakupenda? Bora nipende. Nakupenda. Ndio maana nimefikia hatua kwamba nikubali ujauzito. Unamaanisha nini? Ninamaanisha na mimba yako. Una ujauzito wangu? Ndio. Toka hapo nje ukumbini hapo. Kuna ndoo. Chukua ujauzito uweke kwenye ndoo alafu niki hapo. Unasemaje? Toka hapo nje. Ukumbini hapo kuna ndoo. Chukua hiyo ndoo, niki huo ujauzito alafu niki hapo. Unasemaje? Yaani mimba iko ndani ya tumbo langu afu nitoe niweke kwenye ndoo. Kumbe mimba kwenye tumbo lako. Sasa kama mimba kwenye tumbo lako, ujauzito utakuwa wa nani sasa? Ni wa kwako. Sio wa kwangu. Shango. Yaani unahisi ya majibu unanijibu mimi sasa hivi ni sahihi kweli? Unataka nikamjibu nani? Hivi uone kama unanikosea. Ngemuna napanda mbegu huko nafikiria kama kuna matunda. Mage. Anailima shamba na kulipalilia vizuri. Huwa anategemea mbegu wa mama zao. Lakini mimi sikulima shamba. Nilichukua mbegu zangu tu nikazitupa kwenye kichaka. Nikimaanisha sihitaji matunda wala mazao yote. Alafu, nini wasichana ujue unashobo sana. Ukimwona mwanaume ana visenti, ana vipesa, mnadaika sana. Kwa hiyo kijumba cha urithi ndio kinakuchanganya. Unibebee mimba. Unifei. Toka nje. Sengo. Toka nje. Asante. Yani, ulichokosea wewe kuuza lile shamba pasipokuwa na taarifa zetu sisi. Sababu lile shamba unajua kabisa kwamba lile shamba ni la ukoo mzima. Lile shamba sio la marehemu baba yako peke yake. Mimi nahusika, kaka Nasibu anahusika, shangazi yako ya Mtongani pia anahusika. Kila mtu anahusika na lile shamba. Lakini pia ukumbuke hata hichi kiwanja chenyewe, hivi viwanja vilikuwa vya ukoo. Baba yako tulimdhamini akajenga hapa. Kwa hiyo wewe usikae ukafikiria yani kwamba watu ni wajinga au ni wapumbavu. Tunakuachia kwa sababu wewe ni mtoto wetu. Kaka amekufa ametuachia wewe mtoto. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tukulee. Sawa, mimi ni kijana mwenzio. Kwa hiyo kama kijana mwenzio mimi nakuchana. Nakwambia ukweli, unachofanya unakosea Sengo. Yaani unakosea kabisa. Unauzaje mali ambayo watu bado wako hai wenyewe? Eh? Unauzaje mali ambayo wenyewe wapo hai? Mimi nimekufa. Mimi sijafa. Unauzaje mali yangu sasa? Jirekebishe. Unakuja utafeli. Mdogo. Mdogo mimi figo zako nazijua. Na mimi kwenda kuuza shamba la bondeni sijaenda kuuza shamba la ukoo. Nimeenda kuuza sehemu ambayo baba yangu alinionyesha kwamba hii ni mali yangu. Ndio nikaenda kuuza. Na siku ambayo baba yangu anafariki alinionyesha kila kitu kinachomhusu yeye. Kuanzia shamba, viwanja vilivyobaki, hii nyumba yenyewe, hata ikuandikwa familia. Imeandikwa jina la baba yangu.
Kwa sasa na mdogo naona sasa unaanza kuleta shobo shobo na mali zangu. Naona unakuwa kimbele mbele na mali zangu. Naona unanifuatilia sana maisha yangu. Kitu ambacho sikipendi na ndio maana muda mrefu nimejitenga na nyinyi. Mara mwisho kuja kwako ni lini? Kwa sababu unajua huenda nyinyi inaweza kuwa sio damu zangu. Ukiangalia familia yote, babangu ndio mtu mwenye mali. Babangu amefanikiwa kujenga nyumba kama unavyoona. Kwa unahisi hata mama yenu aliamua kumsingizia baba yenu. Sasa nyinyi sio damu yao. Saba mdogo. Niweza nyinga sio damu yangu. Kwa nyinyi mna shobo shobo. Aha. Kwa hiyo sisi tuna shobo sana huko wetu kufuata wewe, au sio? Yaani sisi tumekuwa maskini sana wa ndugu. Sawa, nashukuru sana. Lakini pia nashukuru kwa kutujuza hilo kwamba wewe tayari umeshatusanua, umeshatukataa katika ukoo wetu. Kwa sasa hivi tuhesabu kwamba wewe sio ndugu yetu. Si ndio hivyo? Basi sawa, haina shida. Ila mimi niwaambie kitu. Pindi atakapokupata matatizo yoyote, tatizo lolote likija likikupata, tafadhali sana bana ushuzi. Yaani bana ushuzi kabisa yani. Yaani usije ukakaribia katika familia yetu. Tayari umeshatengeneza familia yako. Usijali kuhusu huyo baba mdogo. Nitabana ndatafuta pa kujiambia sio kwako. Vipi tu? Amekataa tena. Amekataa tena? Ndiyo, bado msimamo wake ni ule ule. Kaniambia nitoe mimba nimwekee kwenye ndoo. Nitoe mimba umweke kwenye ndoo? Nakwambiaje usende tena. Iwe mwanzo na mwisho, hiyo kazi niachie mimi. Iwe sijeuri, sasa atakutana na jeuri mwenzie. Umenielewa? Niachie mimi. Nitayamaliza yote haya. Nyamaza. Nyamaza mkwangu. Nyamaza. Wala usilie. Baa jeuri jeuri tu. Nyamaza. Tango. Uwa. Ah, babu vipi wewe babu na kanani tu muda wote? Kwani? Shwari. Shwari. Vipi wangu wiki nzima ni wewe maskani unikani wangu ndani tu vipi unaumwa? Naumwa ndugu yangu. Nini tena? Vivi babu. Umepiga jimu sana na nikifa kimetuna. Ndugu yangu hizo jimu. Ili ni titi kabisa kaka, yani ili ni titi. Hey! Baba hilo saa sita, lenyewe. Ah! Yani nivyo kama babu hilo ni gumu. Mzee, vivi tena? Yani ni ghafla tu ndugu yangu. Ghafla tu yani. Sasa nipo katika hali. Lakini mimi kuna mtu namuhisi. Namuhisi kabisa yani bibi yake Maga atakuwa anahusika huenda.
kwa sababu alikuja hapa kuniambia kuhusu ile jambo la nimekuja nyumbani kwako kukuuliza. Binti yangu kila ninavyombana anasema mimba ni ya kwako, lakini nikimwambia akuite uje nyumbani nashangaa hutokei, mpaka nimeamua kuja mwenyewe hapa kwako. Leo nataka nijue unihakikishie mimba ni ya kwako au sio ya kwako, na kama ni ya kwako nataka nijue utamleaje mwenzio vile alivyo. Bibi wewe umekosa kazi za kufanya. Yaani ujauzito anao mjukuu wako. Unakuja kuniuliza mimi kwamba hiyo mimba ni ya kwangu au ni ya mtu mwingine. Kweli? Ungekana mjukuu wako ile swali umuulize afa kujibu mimba ni ya nani. Nimekosa mtu wa kumpa mpaka mkaamua mje kunipa mimi, si ndio? Kwa sababu sengo ana kamjengo aka kijiji kizima hiki. Hakuna mwenye nyumba kali zaidi yangu. Kwa mkaona hii mimba tumpe Sengo, si ndio eh? Sawa. Hakuna tatizo. Lakini mbona wewe ni mzuri sana kuliko mkuu wako? Usishangae. Wewe ni piskali sana kuliko mjukuu wako. Kama vipi ingia ndani tumalizane, mimi ni kuacheka mjengo hapa. Uishi wewe, ulete na kakoo kako. Hata yule mwenye mimba zenu na uwezo kumhudumia. Karibu ndani basi. Kwa hiyo unataka ukalale na mimi? Umemtia ujauzito mjukuu wangu, haitoshi. Unaniambia na mimi niingie ndani. Asante sana kwa kunitusi, lakini nitakukomesha. Wewe si jeuri, nitakuonyesha mpuzi mmoja wewe. Mimi nataka babue tu. Hivyo mimi ndo nilivyo mjibu. Kwa sijajua ni yeye au gele tu za wanakijiji hapa, kwa sababu sinajua mimi ndo mtoto mwenye nyumba nzuri kuliko wanakijiji wote. Umeatimba. Umeakanyaga baba. Na yule mama anavyojulikana yule mama hatari kiboko Concord. Sasa ndugu yangu utafanya nini? Eh? Au tufanyaje? Maana ke na wala kijiji ni wakijua. Yaani wewe uko katika hali hiyo, hivyo ulivyo, hivyo. Eh, yani wakata tu kichwa chako unaweka pembeni. Kazi imekwisha. Kwa mwanangu mimi tunavunja na heshima, usio? Hamna. Sasa unaposema wana kijiji wakijua nakata kichwa changu unaweka pembeni, wewe unafanya nini sasa? Mimi nazungumza. Na vipi uko kwingine hakujabadilika? Hakujabadilika. Afadhali. Da, maana yake ingekuwa mtihani kweli anaogesha sehemu mbili kwa wakati mmoja. Ngumu sana. Bana kama tunaenda kwa bibi twende na sidhani kama atakubali sisi tukimuomba msamaha. Lakini kama mambo yako mengine mwachana naye. Mbafanye kitu twende. Bibi nauma. Yaani kifua kinauma. Kama vile mama mjamzito huyu ananyonyesha mtoto. Lakini ndugu yangu hapo hapo mchoi dela tu hapo ulivyo hapo mchoi dela tu ni kwa hivyo huko unashikilia pande. Kama tunaenda kwa bibi twende na sijui kama atakubali au mambo ya pande achana nayo. Mimi sina uwezo kukweka manyoyo haya. Sina uwezo kabisa, mwenye uwezo Mwenyezi Mungu peke yake. Kama wewe ulivomweka mjukuu wangu mimba, atazaa, nitalea, na wewe nenda kalema nyonyo yako hayo. Sina muda mimi wa kumweka mtu manyonyo. Wewe mpuuzi, ninakuja nyumbani kwangu kufanya nini? Sasa bibi, sawa, sisi tumekosea, tumeteleza. Sisi ni wajukuu zako. Hebu tuonee huruma basi bibi, eh? Najua siku zote wanasema mtoto akinyia kijanja huwa hawakikati, unasafisha na maisha mengine yanaendelea. Ya huyu ameteleza. Sawa, naomba tu ni utusamehe kama kuna kitu chochote kile ambacho unakihitaji kutoka kwetu au kipi tufanye ili madi ndugu yangu aweze kuwa sawa. Tuambie tu bibi, sisi tutafanya, tuko wazi tutafanya. Nakwambiaje? Usipende kuvamia mambo usiyajua. Ushanielewa? Na kuona una kiherehere vile, utazania labda hii ngoma unaifahamu ilivyo. Nguza kiherehere chako hicho. Au unataka na wewe kuongeza makalio? Namna. Unajua huyu alivyozalilisha?
usipende kuvalia kitu njuga usichokijua. Huyu ni mpuuzi, huyu ni mwendawazimu, na bado hiyo ni trailer. Mchezo unaendelea, mpuuzi mkubwa wewe. Bibi, bibi, mimi najua ndio nimekukosea kama kijana tu. Ni mambo tu ya ukuaji, ni mambo tu ya ujana. Mimi mwenyewe nimekaa chini nimefikiria, nimeona kabisa nimekukosea bibi yangu. Naomba unisamehe bibi, naumia. Nateseka. Naumia, yani hapa nilipo kulala kwangu kwa shida. Na hema kwa shida. Nasikia maumivu makali sana bibi. Naomba unisamehe. Mimi nikusamehe wewe? Hiyo bado hiyo trailer. Mchezo unakuja. Wewe sina msamaha na wewe. Sasa bibi, lakini huyu hivi hali yake ina hapa kijijini. Wakimwona hivi mwisho siku atampelekea moto huyu. Hebu kwa muone huruma. Wampelekee moto, wampelekee nini? Hiyo ni juu yake. Huyu ni mshenzi wa tabia. Nimesema ondokee nyumbani kwangu. Wewe usipende kujitia kiherehere. Nitachukua ile mimba mjuku wangu nikuweke nayo wewe. Utakapojifungua hapa tukumnyonyeshe. Wapuuzi wakubwa nini? Bado, wewe si mjuaji wewe. Wewe mjuaji, wewe jeuri. Mpuuzi wewe. Na bado. Mpuuzi wewe. Mkoje kwanza. Hivi ndugu yangu. Hivi kwa nini tusende kwa baba kwa mdogo? Nilichomfanyia baba mdogo sijui kama atakubali. Kwa sasa baba mdogo naona sasa unaanza kuleta shobo shobo na mali zangu. Naona unakuwa kimbele mbele na mali zangu. Naona unanifuatilia sana maisha yangu. Kitu ambacho sikipendi na ndio maana muda mrefu nimejitenga na nyinyi. Mara mwisho kuja kwako nilipo. Kwa sababu unajua huenda nyinyi inaweza kawa sio damu yangu. Ukiangalia familia yote, babangu ndio mtu mwenye mali. Babangu amefanikiwa kujenga nyumba kama unavyoona. Kwa hiyo nahisi hata mama yenu aliamua kumsingizia baba yenu. Sasa nyinyi sio damu yangu. Saba mdogo. Neza nyinga sio damu yangu. Kwa hiyo nyie mna shobo shobo. Aha. Kwa hiyo sisi tuna shobo sana huko wetu kufuata wewe, au sio? Yaani sisi tumekuwa maskini sana wa ndugu. Sawa, nashukuru sana. Lakini pia nashukuru kwa kutujuza hilo kwamba wewe tayari umeshatusanua, umeshatukataa katika ukoo wetu. Kwa hiyo sasa hivi tuhesabu kwamba wewe sio ndugu yetu. Si ndio hivyo? Basi sawa, haina shida. Ila mimi niwaambie kitu. Pindi atakapokupata matatizo yoyote, tatizo lolote likija likikupata, tafadhali sana bana ushuzi. Yaani bana ushuzi kabisa yani. Yaani usije ukakaribia katika familia yetu. Tayari umeshatengeneza familia yako. Usijali kuhusu huyo baba mdogo. Nitabana ndatafuta pa kujiambia sio kwako. Ah. Sidhani kama naweza kanikubalia. Hebu nisikilize. Yule ni mzazi wako eh? Yaani mzazi wako hawezi kuona kwamba mtoto wake anadhalilika au anakuwa katika hali kama hiyo, anaumia alafu na yeye akafurahia nayo tu. Si, yaani hawezi kuwa rahisi namna hiyo. Lazima kuna uchungu fulani hivi atakuwa nao. Hata kama wewe ulimkosea mzazi wako, lakini hawezi akakuchukia kwa kiasi hicho. Hebu nisikize mimi, twende. Nadhani tukimuomba msamaha na tukimuelezea hali halisi ataelewa tu. Sawa. Lakini Bamdogo? Nani? Zoom baba.
Vipi? Nzuri tu, lakini sio nzuri pia. Shida nini? Kwanza nitangulize samahani kwa mdogo. Najua ndugu yangu alikukosea, lakini hili limetufika kwenye koo hapa kabisa, yani hatuwezi hata kujua kama tufanye nini. Kwa hiyo nataka nijue tatizo ni nini ambalo limewafanya mmoja hapa kwa maskini. Yaani kama unavyoona hii hali, lakini kwa hiyo pesa zimekuzidi sana kiasi ya kwamba mpaka umeenda kufanya plastic surgery ya maziwa. Yaani unataka uwe na matiti. Yaani unataka kujibadilisha sasa hivi wewe mwanamke au? Hapana, sio hivyo. Kumbe yaani kama unavyoona hii, yaani shughuli nzima hii amefanya bibi yake Magi. Na tumeenda kuzungumza naye pale, lakini hataki hata kutuelewa. Kwa mimi nikaona kwamba tuje kwako hapa, tuje kukueleza hili ili uweze kuenda kutusaidia kutuombea msamaha kwa bibi yake Magi, kwa sababu wewe na yule wote ni watu wazima, nadhani mkikaa chini mkizungumza mtaelewana na ndugu yangu atapata afueni kidogo. Ah, isee. Hilo sasa shuzi la ngomani hilo. Kisikia shuzi la ngomani ndo kama hilo. Kikawaida mtu huwa anamsaidia ndugu yake. Kwa hiyo wewe kama ndugu yake unatakiwa msaidie. Kwa sababu mimi ameshanikataa muda sana. Kanikataa kipindi kirefu sana. Na amesema kabisa kwamba mimi sio ndugu yake. Mdogo. Mdogo, hii ni damu yako. Mdogo, huu ni ujana. Mdogo, dunia imenifunza. Mdogo, nimejua nimekosea wapi. Mdogo, nimejua makosa yangu. Mdogo, mtoto akinyia kiganja uwezi kukikata. Mdogo, unaosha unampakata tena mwanao. Hey, nyinyi mnaitumia misemo ya wahenga vibaya sana. Yaani kwamba eti mtoto akinyia kiganja hawezi kukikata. Mi ufala huo si ufanye. Yaani wewe unanikosea makusudi, alafu leo eti unaniambia mtoto akinyia kiganja huwezi kukata mkono. Huo upuuzi wewe umeupata wapi? Kwa hiyo ulikuwa unafanya hayo yote kwa sababu uje utumie hilo neno lako. Yaani unahisi kirahisi rahisi linaweza likaja likanilagai mimi nikaja nikakusaidia wewe. Mi siwezi kumsaidia huyu mtu. Alafu nilishakwambia bana ushuzi. Yaani bana ushuzi kabisa. Kwangu mimi sihitaji yani hiyo issue. Baba mdogo. Mimi sikufanya makosa nikitegemea msamaha baba mdogo. Ule ujana tu. Na ushamba na ulimbukeni baba mdogo. Ndugu naomba unisamee baba mdogo. Okay, sasa nyinyi mnataka mimi niwasaidie nini? Yaani baba mdogo, sisi tunachotaka yani tungeongozana mpaka kwa bibi yake Mage ukatuombe msamaha tu ili madi aweze kumsamehe huyu kwa sababu yeye ndo alifanya hivi. Una milioni 5 hapo? Yaani chef, hatuna chochote kile baba mdogo. Yaani chochote kiasi hatuna hapo. Naona sasa. Hamna hela. Umeamini kwamba hata ukiwa na pesa kazi bure. Yaani ubinadamu unabaki kuwa ubinadamu, utu unabaki kuwa utu, na pesa au mali vyote vinabaki kuwa pesa na mali tu. Yaani kwenye utu pesa haiwezi kutumika hata kidogo. Kwa sababu wewe huwezi kunilipa chochote wewe. Kwa ubinadamu ambao mimi nimeufanya kwako. Lakini ukajisaulisha. Hebu nisubirini basi. Mimi hii ni damu yangu. Na alinikosea kama wewe alivyokukosea. Nilichokigundua kwamba siku zote ujana ni maji ya moto. Alijisahau kabisa kama yeye ni binadamu. Alijitengeneza kama Mungu nusu. Lakini hakujua kwamba haya yote yatakuja yatatokea. Amejisahau kwamba kuna watu ambao ni zaidi yake. Kwa hiyo mimi nimekuja kumwombea msamaha
tumsamehe tu huyu kijana kwa sababu ameshakiri kwamba yeye amekosea. Na siku zote mtu akikosea, akikiri kwamba yeye kakosea, basi anatakiwa asamehewe kwa sababu hakuna mkamilifu katika maisha yetu. Na sisi wote tutaishi lakini baadaye tutaondoka. Kwa hiyo tunaomba na kuomba sana mama yangu msamehe huyu kijana. Mpunguzie hayo maumivu. Hapo alipo yuko tayari kufanya chochote kile sasa hivi. Kwa vile wewe babake mdogo una hekima, una busara na una moyo wa kibinadamu, mimi nitamsamehe. Asante sana bibi. Nashukuru. Asante, nashukuru. Hiyo asante yako mimi bado kwangu. Roho yangu ikitaka itakasike iwe nyeupe. Umchukue mjukuu wangu ukakae naye, ule mimba yako, ule mtoto wako. Mimi nakuahidi bibi. Nitaondoka na maji. Nitaenda kuishi naye vizuri kama mume na mke. Nakuahidi kabisa. Mimi jakukusii uishi vizuri na watu, ishi vizuri na binadamu. Yaani wewe hujakamilika, alafu wewe sio Mungu. Hizi mali unazoziona, nyumba, sijui pesa, magari, ni vitu vya kupita tu. Ni vitu ambavyo wewe ukifa unaviacha. Yaani wewe utakufa na utazikwa kama ulivyozaliwa. Kwa hiyo jiepushe sana kuwa na kauli mbaya, jiepushe sana kuishi na watu vipi. Sababu ilikuwapo jambo dogo tu. Jambo ambalo la kuzungumza naye mama, kumchukua huyu mwenzako uishi naye kwa sababu mwanzo wewe ulimtafuta huyu, ulimrubuni mpaka unampa ujauzito. Ulikuwa uoni. Kwa hiyo lazima uishike adabu yako. Hapo ndo utaishi vyema. Kinyume na hivyo, kila siku utapata shida katika maisha yako. Sawa baba mdogo, nimekuelewa. Asante sana mama. Sawa mwanangu, asante. Karibu sana.